Mimi sitapinga BBI, and it needs to go on record. Sipingi BBI, mimi binafsi. Lakini, nikiambiwa mimi kiongozi mkubwa mkubwa hivi, nifuate BBI na kuipigia makofi, nikiwa nimefunga macho, siwezi. Siwezi funga macho, na mimi ni wakili, nitaisoma, niangalie kinagaubaga, ili niweze kuelekeza watu wa Narok. So mahali ambapo hatuelewani, ni tukiambiwa ati BBI is under lock and key. Kwani katiba ni ya nani? Katiba ni ya Wakenya. Katiba si ya mtu mmoja ama wawili. Na ninaanza kusema hivi. Kina mama wa Kenya wakiambiwa wanyamaze, wafuate BBI wakiwa wamefunga macho, hiyo ni haramu. Wamelete viti kupitia BBI na wakaondoa kiti ya women rep ya 47 county women representatives. Hiyo hatutakubaliana na hao. Hata nini ifanyike, even if it means launching a no campaign ya kina mama wa Kenya, tutafanya hivyo. Na ni kwa sababu ninasema hivi, Mheshimiwa Moses Kuria, ukiangalia hapa Nairekia, hata bila kwenda mbali, hii kanisa wako na children's home, very needy children. Tumeweza kuwasaidia, tunawaletea water tank wakuwe na maji ya kusaidia pale kwa wale watoto. Watu walemavu, hata ule mzee amekaa pale, ni ule amewezi, ili waweze kujimudu kimaisha, persons living with disability, mtu amke na aende soko na wheelchair yake, ni kupitia National Government Affirmative Action Plan. Hii kanisa iko na water tank. Kekonyoke Secondary iko nayo. Hii dispensary iko na water tank hapa hivi. Kina mama, ninajua kuna wamama Engape Women Group, a big CBO ya kina mama. Nimewasaidia wa form cooperative ili waweze kujimudu katika maisha yao ya kila siku. Na hiyo ndio ninaambiwa, wakiondoa hiyo opportunity ya kuinua mahasla, hata vijana wa bodaboda, tumewasaidia na licenses, reflector jackets hapa Nairobi Ngare, na vitu vingine mingi. Watu wa Nairobi Ngare, mtusikize, sisi ni viongozi wenu, tutawaelekeza mpaka Wakenya wahusishwe katika kuiweka BBI laini, ili tusikuje kuangamiza zile gains ambazo tumepata kupitia katiba ya 2010. Iwe, tuweke maneno ambayo inawakilisha matakwa ya Wakenya wote. Tutajipanga Mheshimiwa Kenya. Lakini kitu kimoja, naomba watu wanaelekea, tumshike mkono Naibu Rais William Ruto. Ni yeye kiongozi pekee ambaye ameingia mashinani kona tu kona katika hii kaunti ya Narok. Ametuma Mheshimiwa Tunai kila kona ya hii kaunti kusaidia watu. Amenituma mimi kila kona ya hii kaunti kusaidia watu. Kwa hivyo tukikuja kuwaomba, tusaidie hasla kumshikilia, na hapo karibu Mungu anampigania. Wapi watu watanituma na salamu ya hasla? Muko? Muko? Sawa sawa, sasa mtampea Mheshimiwa Moses Kuria kirasmi afikishe pale.